cha wajenzi. Onekana hapa kwa mji wa Mwenyezi Mungu. Yekukasika. Haraka. Tunotenda. Tunashukuru. Bali umefika. Basa letu takulifambisa tichikasika. Kazi yetu tunapeleka kwa kasi. Nyalonga ndio kunemwa apostle. Kwani wana nyo apostle. Amekumwa na wazao waeleze kwamba tumumusha mulo kwamba kwa mji katika leweni tumefikiwa na wageni wanzwanenze kubvira nezuro wakanzwa wala ambao walisikia kwa masikio walisikia tumune waeni wachafika mumusha kwamba kuna wageni wanafika kwa mji watu kubva kunyika dzekumusoro ku UK wanatoka kwa nchi za mbali huko Uingerezani ndio watu kubva ku Zimbabwe kumusha na wengine wanatoka kule Zimbabwe tunadadaira kuti waeni wali pano wakashika nezuro anaamini wageni wako hapa walifika jana wao wali pano nguwa dzerungwa nani. Maliza hapa nitakukumbira kwa zimbuya taomba kule kwa kina mama nyuma naomba kule kwa mama nyuma kanaka niomba kuimba na kusikilizana bwana na hosana. Mchungaji wa hekalu
Fernand Chakwesha. Huyu anaitwa Fernand Chakwesha. Mvangeli mimba ya Mungu. Mwinjilisti katika nyumba ya Mungu. Philip Stole. Huyu anaitwa Philip Stole. Achira ndo hawa vari mudzidzisi mimba ya Mwari. Huyu nani mfundishaji? Charles Masendu. Charles Masendu. Ari mvangeli mimba ya Mwari. Mwinjilisti katika nyumba ya Mungu. Silvester Chirenda. Silvester Chirenda. Ari muchengeti wetembere ya Mwari. Mchungaji. Mtulisi Wengwe. Mtulisi. Mtulisi Wengwe. Ari muchengeti wetembere ya Mwari. Wengwe. Huyo ni Wengwe, huyo ni mchungaji wa ikalu. Bari kwa apostu. Amerudishiwa kazi na huyu pasa wetu mgeni yule alikuwa anatujulisha majina. Jaanzi kuruti we madzimbuya atakawea nao. Eti kwa upande wa kina mama wao ambao walikuja na wao. Aiwa zvine izvo kuchadomba zita na umwe neumwe. Hatutakuwa na nafasi ya kuweza kutaja jina la mtu na mtu. Tikati zvakanaka. Tukasema ni sawa tu. Zvinotaka kuchikumbira kuruti rwa madzimbuya akauya. Tunaomba upande wa wageni kina mama ambao walio kuja. Tukumbira kuti mosimuka. Tunataka kina mama zetu hapa. Ndio wakakushanyirai. Hao ndio waliwatembelea. Ndio wageni wetu wakakushanyira. Ndio wageni wetu walitutembelea. Kuna wali kubanyika ze UK. Kuna wengine wanatoka UK kule. Kuna wali kubaku Zimbabwe. Wengine wanatoka Zimbabwe. Waka uyo ipa mwechete wakasanga na wapa mwechete yezino. Walikuja wakakutana saizi ni kitu kimoja. Asiwe esu wali ma Zimbabwe. Wote na kutoka Zimbabwe. Yara nungari wakule mwa. Kanisa mmeiona wageni wetu? Unakufara yore. Una furaha?
Kina baba huku tumeona wageni wetu. Mtenda. Tunakuwa shukrani. Tunakuwa ile mtu muda. Tindoka ile mbo utasane. Yowe mazibuya huko. Wageuke mwonane na wenzenyu. Wana mayuko maona ere wenyu wedu. Kina mama maona wageni wetu. Uri kufara ere. Kina furaha. Atichaona ne huku. Taona na kuku zitalia kwa umu. Wanza! Watoto wa mji kungana vile wametembea. Nesro kuchika kwa wakati mkatimemusha. Vile walifika ndani ya mji.
Kunzi wakapisa maida 5,200. Walitoa shilingi 5,200. Kuti mari ya kujiwa kwe musha, kwe mba ya Mungu. Pesa za chakula ya nyumba ya Mungu. Kujanda kwe kunesu. Amen. Ye nasi, wawu ya kudai so usiku ya kawaita. Leo vile wamekuja, walivyo. Wawu ya nemari ya ineta 10,800. Wamekuja shilingi 10,800. Ne 36 shillings. Na 36 cents. Yes, mari ya weta 16,000. Yote ne 16,000. Ne $16. Na dola 16. Saka nataka tipelekeze mari. Sasa basa nataka tusindikize hizi pesa. Marie wale mshamnomo washika mkatino mshamala. Pesa za watoto ambao wamekuja kwa boma lao. Saka nataka kumbira basa kwa paritsi. Tunaomba kazi kwa mapasta. Kutiti simbise basa leo mwedu maona zwa haita ungo shika mkatino mshamala. Tuweze kutilia nguvu kwa kazi ambayo imefanya na wenzetu wamefika kwa umji. Kunyanda kwe kunesu. Amen. Come on.
uko. Sasomara tizwa wenyu kutali. Ule mmeonyesho wageni hivi. Washuka kutunane wenyu ile kupasana nao. Wala ambao wanataka kuonana na wageni na kusalimiana nao. Wanyangu wakana waka. Kuna wakati mzuri. Mangwana musike. Kesho. Mangwana musike. Kesho mfiki. Ndio kuti ukati wa wenyu wakawa. Chungani ya wageni wetu. Kuna wala soko. Kuna wala ambao wanakuona ukoo wa soko. Kuna wanabonga. Kuna ukoo wa bonga. Wajipo.